Karibu katika somo jingine la ufugaji wa kuku. Leo tutajifunza mazoea yanayowagharimu wafugaji wa kuku. Stay tuned. Karibu Changamkia Fursa. Changamkia Fursa ni channel ambayo inakupa dondoo za ufugaji wa kuku, changamoto za magonjwa pamoja na chakula na mbinu mbalimbali utakazozitumia ili kutatua changamoto hizo. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video za Changamkia Fursa, basi usite kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hizi ili tuwafikie wafugaji wengi. Tuendelee na somo letu la leo. Kuna baadhi ya wafugaji huwa wanafuga kwa kutegemea uzoefu walionao katika ufugaji bila ya kujali kwamba kuna mabadiliko kila siku katika sekta hii ya mifugo. Wengi wao huwa wanatatua changamoto mbalimbali kwa kutumia uzoefu wao, hali ambayo huwa inasababisha hasara isiyo ya lazima. Sasa yafuatayo ni baadhi ya mazoea yanayowagharimu wafugaji. Namba moja, kuingiza vifaranga bila kufanya maandalizi sahihi. Wafugaji wengi huwa wanaingiza vifaranga pasipo kufuata utaratibu wa kitaalamu katika kuandaa banda pamoja na maandalizi ya kupokea vifaranga. Au wakifanya maandalizi hayo, wanafanya usafi bandani wa juu juu tu, hali ambayo husababisha banda kuhifadhi vimelea vingi vya magonjwa na kupelekea kuku kuugua na kufa kuanzia wanaingia mpaka kufikia kuuzwa. Hii hupelekea mfugaji kupata hasara, kwani hutumia pesa nyingi kununua madawa na chakula kutokana na kuku kudumaa kwa magonjwa. Sasa nini kifanyike? Mfugaji baada ya kuwa ameandaa banda lake au banda alikuwa nalo alikuwa kilitumia katika kufuga kuku ambao amewauza, anatakiwa atumie wiki mbili katika kufanya maandalizi ya usafi wa banda. Maandalizi hayo ni kama yafuatayo. Kama banda hilo alikuwa kashalitumia, anatakiwa atoe maranda yote aliyokuwa nayo bandani na kuweka maranda mapya ambayo ni masafi, yamesafishwa na yakapuliziwa dawa ya kuua vimelea vya magonjwa, mfano viridi au TH4. Dawa hizo atapulizia kwa wiki mbili mfululizo. Kila baada ya siku saba atapulizia, kila baada ya siku saba atapulizia. Kwa hiyo ndani ya wiki mbili dawa hiyo atapulizia mara mbili. Baada ya hapo sasa ndipo mfugaji atatakiwa kuingiza vifaranga wengine. Maandalizi haya ndiyo sahihi ya kupokea vifaranga. Naomba nikukumbushe tu wewe mfugaji ambaye ndio mara yako ya kwanza kutazama video hii ya Changamkia Fursa. Hapa Changamkia Fursa tulipokea maoni ya kuanzisha group la WhatsApp kwa ajili ya kuwa karibu na wafugaji na wanafamilia wa Changamkia Fursa. Tukafanya hivyo, group lilishaandaliwa na liko tayari, ila kuna kiingilio katika group hili. Group hili lina kiingilio cha shilingi 3000. Utatakiwa kutuma shilingi 3000 kwenye namba ambayo unaiona kwenye screen yako hapo. Alafu baada ya hapo utatuma message inayoonyesha majina yako na namba ambayo unataka iunganishwe WhatsApp kwenye namba hiyo hiyo ambayo umetuma pesa. Kwa hiyo ni kukaribisha sana katika familia ya Wanachangamkia Fursa. Tuendelee na pointi ya pili. Pointi ya pili ni kulisha bila kufuata maelekezo sahihi na chakula kisicho bora. Kila aina ya kuku wana utaratibu wa ulishaji chakula, utaratibu ambao ukikiukwa huwezi kupata matokeo mazuri ya mifugo yako. Ila wafugaji wengi wanalisha kwa utaratibu usio sahihi ambao wanadhani kwamba ndio wataongeza uzalishaji au kuku watakuwa kwa haraka. Mfano, mfugaji anatumia aina moja ya chakula kama mapumba mwanzo mwisho, akidhani ndio anapunguza gharama za chakula, kumbe anapunguza ufanisi katika ukuaji wa kuku. Sasa nini kifanyike? Chakula kimegawanyishwa katika makundi matatu ya ukuaji wa kuku ambayo mfugaji anatakiwa alishe kuku wake. Kundi la kwanza ni kuanzia kuku wanapokuwa na umri wa siku moja mpaka watakapofikisha wiki 8. Kundi hili la ukuaji, mfugaji anatakiwa kuwapa kuku wake chakula kinachoitwa chick starter. Na kundi la pili ni kuanzia wiki ya 9
mpaka wiki ya 18. Katika kundi hili, mfugaji atatakiwa kuwapa kuku wake chakula aina ya grower mash. Na kundi la tatu ni kuanzia wiki ya 19 mpaka watakapozeeka. Katika kundi hili, mfugaji atatakiwa kuwapa chakula cha mfugaji atatakiwa kuwapa kuku chakula aina ya layers mash, kwa sababu ni kundi ambalo kuku watakuwa wameanza utagaji. Na pointi ya tatu ni kutibu bila kutumia dawa sahihi katika ugonjwa husika. Kama inavyofahamika kuwa wafugaji wa kuku wamebarikiwa kufahamu majina ya dawa za kuku, na kwa kutumia uzoefu walionao huwa wanatibu kuku wao magonjwa mbalimbali bila kupata maelekezo kutoka kwa daktari au mtaalamu wa mifugo. Kwa kufanya hivyo, hutumia dawa nyingi tofauti tofauti kutibu ugonjwa mmoja bila mafanikio, na kupelekea ugonjwa kuwa sugu na idadi ya vifo kuongezeka siku hadi siku. Sasa nini kifanyike? Pale unapogundua kuku wako ni wagonjwa, hautakiwi kuanza kuwapatia dawa tu. Unatakiwa kwanza uwape antibiotics, kwa mfano vitamini pamoja na OTC20. Hii ni kwa ajili ya kuondolea stresi na kuwapa hamu ya kula, vile vile kusaidia kuimarisha kinga ya mwili. Hatua ya pili ni kuwatenga wale kuku wazima na kuku wagonjwa. Bado unawapatia antibiotics, alafu unawatenga. Wagonjwa wana sehemu yao na wale ambao bado ni wazima unaweka sehemu yao. Baada ya hapo, utachukua kuku mmoja kati ya wale kuku wagonjwa, utampeleka katika kliniki ya mifugo, wamfanyie vipimo, wajue kuku huyu anasumbuliwa na ugonjwa aina gani. Baada ya hapo, wale wataalamu watakushauri ni dawa ipi utumie ambayo itakuwa ni dawa husika katika ugonjwa huo. Na wewe mfugaji utatakiwa kufuata utaratibu ambao umeelekezwa na mtaalamu huyo, ili uweze kuwatibu kuku wako kwa kutumia ugonjwa husika. Sasa hayo tu ni baadhi ya mazoea ambayo huwa yanawagharimu wafugaji na yanawapelekea kupata hasara inayotokana na vifo au kudumaa kulingana na ulishaji duni.